السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإسلام وانزا قبل لولوت شيخ كتوكا هيجا أكسماما بكوني ميبر أكاني أمي أدوى Mwenyezi Mungu anipe umri kwa kazi ninayoifanya. Mimi sina cha kuwalipa inshallah. Sipokuwa Allah Sheikh na wewe atakulipa. Na imekuwa ni bahati leo Sheikh wakati anatoa hutuba hapa ametoa kwa kifupi. Lakini hii Ashura ina kisa kirefu. Mpaka Nabi Musa anaenda mto Naili anavuka, kuna mambo alikuwa amefanyiwa kama kumi na Allah, alipigwa mapigo kumi. Hili la mwisho hili ambalo Musa alikuwa anahama na yeye anamfuata, wazungu wakaita Passover, kuvuka mto Naili, waswahili wanasema Pasaka. Ukisikia Pasaka maana yake imetoka kwa Musa. Sasa wao wakaibadilisha, badala ya Musa kuvuka, wao Pasaka wakamuua mtu msalabani, lakini asili yake ni Passover, kuvuka mto Nile. Na huyu Musa alipewa miujiza na Allah. Kwanza uliletwa muujiza wa vyura, vyura wakawa nchi nzima, hakuna mtu wa kukanyaga. Firauni akamwita Musa, akamwambia Mungu wako mwambie ondoe vyura. Mungu akaomba dua Musa, vyura akaviondoa. Akarudi akaleta takabaru, akapigwa pigo lingine, nchi nzima ikawa maji ya kunywa, watu wanakunywa damu. Ukienda una mtungi wako unachota maji ukinywa damu. Akaitwa Musa, akamwambia Musa, tunataka kukubali, mwambie Mungu wako aondoe haya mambo. Musa akamwambia Allah, Allah akaondoa. Pigo la mwisho lilomfanya Musa Firauni aamini kwamba huyu Musa ni mtume wa Allah ni ile pigo la kufa mtoto wa kwanza. Kila aliyezaliwa mtoto wa kwanza, Musa akaambiwa na Allah, akaambia sasa sikiliza, nakupa pigo la mwisho. Pigo hili utachinja mbuzi, alafu ukichinja mbuzi utakuwa unapita kila katika nyumba ya wana wa Israeli unapaka damu. Maana yake ni ishara kwamba malaku mauti atakapokuja kwenye nyumba hiyo atajua hii nyumba ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza wa Firauni wa Misri atakuwa anakufa. Kwa mfano mimi simezaliwa wa kwanza kwenye tumbo la baba yangu nakufa, alafu mimi sinimeza mtoto yule wa kwanza anakufa, alafu mtoto wa kwanza anayekufa kaza mtoto na yeye anakufa. Kwa hiyo kama anakufa watoto wa kwanza wote, wanawake na wanaume, pigo hili ndio walioshika adabu Firauni. Hii pigo ndio ilishika Firauni, ndio wakawa wanakimbia. Alipofika Musa akaipiga ile bahari ikakatika njia kumi na mbili, wakapita wana wa Israeli. Hatari, usiombe. Huyu jamaa alikuwa kafiri balaa, Firauni ndio tunapita sisi, tunawaambia watu wallahi wa billahi wa talala, mtu ukiwa Muislamu inashosha kuswali raka mbili kumshukuru Allah. Atakaye kwenda motoni aende kwa kutaka mwenyewe, lakini pepo ametokea Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nimekuja leo, nilikuwa safari, alhamdulillah. Wakati shehe mnafanya kesha ya usiku wa Lailatul Qadr, mimi nilikuwa mbali sana, nilikuwa napambana. Nimeondoka mwezi 20 ngapi, mwezi 21 kama sikosei, Shaaban, nimerudi juzi. Bahati nafika hapa namkuta Mazinge wa Kongo. Wewe uko hapa, simama kifedeni, njoo. Mazinge wa Kongo huyu hapa, atawasalimia naye katoka Kongo. Huyu kaishafungwa miaka mitano Kongo, waangalie Waislamu.
Waislamu kwanza. Wainulie mikono wakuone. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni mazinge wa Kongo. Huyu kanipeleka sehemu, huyu ni kwenda kanipeleka sehemu. Tumemaliza kuswali, akanikabidhi msikiti na maliza tu hapa kwa kibano nimepigwa mzinga. Mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Nimetoa salama hadi sipo. Niko Allahu Akbar. Ile kurudi sami Allahu man hamida ile nishinda. Nimepigwa mzinga, nimeanguka msikitini. Jamaa tuko hapa wanaambia subhanallah, nikamwambia kwa nini hamjasikia? Kwa nini nimesikia peke yangu? Mbona naona ajabu? Subhanallah, kwa nini? Akili isharuka. Unafanya mchezo na kufa wewe. Akili ikapotea. Nimetoa salamu mahali siku. Salamu alaykum wa rahmatullah. Nimeingia kuchoroni mimi nimeondoka. Wallahi wa billahi wa tallah. Tumuombe Allah tunusuru. La pili, kuna mtu mmoja kawatukaneni Waislamu. Ukiangalia klipu zake katukana. Juzi walipata kikao chao huko katukana, akasema watu mnatetea mishungi, mnatetea kanzu, katukana. Sasa wale watu mnajua nini hamuelewi. Wale watu wanatafuta sababu. Wanakutafuta nini? Na nini kaende tulie jiwe? Sisi ndio tutawasemea. Sisi tutawasemea. Sisi ndio tuliandaa maandamano wakati wa waziri Kakuya, waziri wa elimu. Tukaandaa maandamano, watoto wavae hijabu mpaka leo wanavaa hijabu. Tunajua nini thamani ya hijabu kwa wanawake na mama? Kwa sababu hijabu sio vazi aliyosema binadamu. Hijabu ni vazi aliyotangaza Mungu. Takbir. Ukisema unatetea chungi, maana yake unataka kututukania Allah wetu. Ushike adabu yako. Sina haja kumtaja. Kama nyinyi hamjamjua, mtamjeni ni nani? Katukana, unatetea mishungi, sijui unatetea kanzu, sijui nini. Kuna watu wengine wahuni. Hapa Dar es Salaam kuna wahuni. Wanakusanya hela za watu na watu hawasemi. Mambosha wakati liko safari ameenda uwanja wa taifa pale. Kakusanya milioni 900. Mnajua kauza nini pale Mambosha? Nyie Waislamu mnajua kauza nini? Kauza udongo kiliko huku. Pale. Milioni 900 kakusanya. Hakuna mtu yoyote aliyemsema yule. Hakuna mtu yoyote. Marori yameenda pale ya mchanga, kijiko cha chai. Kaondoka na milioni 900. Katoka hapa kaenda kufungua hoteli Mbeya. Ndio mtume wa kwanza duniani ukienda kuuliza siku ya kiyama, ni mtume gani alifungua hoteli? Ukiacha kusema Mambosha unakwenda kutoni. Mtume mwenye hoteli. Kama hili la kwa hapa, milioni 900 kaenda kufungua hoteli. Inna lillahi. Wewe Muislamu umekuja Ijumaa unakimbia unaenda kutoa. Kuna yani dakika 20 umekafikia unakimbia wewe. Wewe huyu kiapa kinatokea nini wewe? Ni muda wa kukimbia huu. Huu ni muda wa kukaa. Nimekwenda Cape Town. Cape Town nimefika. Jamaa ananiambia Ustaz Mazinge, njoo nikuonyeshe mabalaa. Uhakikishe hadithi ya mtume sawa. Kanichukua saa 2 kaniingiza kwenye gari. Cape Town ninakwenda, kanambia waangalie wanaume hao. Nimewaangalia wanaume mpaka suleni kama hapa na mnazi mmoja huku na huku. Namuuliza watu wao kazi gani au wamechelewa basi? Akanambia wote mashoga, wote wasaidia. Wote wanakuja wanaume hao. Wote hao waona hao. Na ukiwenda ukimwambia bana hii kazi naifanya, sio ukikamatwa miaka miwili jela. Umemdhalilisha kwa sababu ndio anaita watalii South Africa. Nataka nikuulizeni, sio kiyama hiyo. Hivi wewe sasa hivi Mungu akitadhalika utashangaa. Wewe utashangaa nini? Ikifika Ijumaa siku za kutulia msikitini. Tena kwa amani tuliyokuwa nayo kama sisi, tunatakiwa tufanye kwa sana. Sana. Acha wale mtu kwa
mtakuja kuniambia. Inawezekana kwa niko kaburini. Maana mimi na 64 sasa hivi. Nishapita umri wa kufa mtume. Niko kwenye overtime, sio mimi na wewe. Na ninyi wenye umri mdogo mtafikiri bado. Kidaka cha nazi kinaanguka, nazi inabaki. Hamna kufurahia hapa. Wote tuko foleni. Kama alivyosema shehe, unafika kaburini unaanza kuulizwa duniani umefanya nini. Ulikuwa na duka lako zuri, una duka la milioni 6, milioni 70, milioni 100, unakufa siku ya kiyama kwenye foleni, ama nakuuliza mali yako ikuniambie. Unakuta una duka la milioni 800, Mungu umemchangia 1,500. Akiba umeweka Mungu kwa Mungu 1,500 siku ya kiyama. Wallahi siku ya Ijumaa ni siku ya kutulia kabisa. Na wewe kama unabisha, shauri yako. Ni hadithi ya Mtume, kiapo kinatokea Ijumaa. Lakini Mungu akutaja kumwambia hapo ni siku gani. Inawezekana leo unatoka kile kukuta nje. Kama unabisha jaribu. Shehe amenipa kazi. Anasema kuna kisima kinataka kuchangiwa Chanika. Cha msikiti. Cha msikiti. Na mimi nitakisimamia. Ukiona wewe kujenga nyumba ya Allah huna haja. Chukua viatu leo. Tena nuia. Mwambie Allah uko alikosema masinge kote. Safi. Alikuahidi hapa kutakaenda. Na hii hela sijaipata kwa ujanja wangu mimi. Ah! Ujanja nimeipata kwa ujanja wangu mimi, wewe usiki. Alafu nenda. Mimi nakuja kusema hapa tarehe 25 mimi naondoka. Kanifuata ukijana. Tuna debate kubwa na Mombashi na Kisangani. Kubwa. Wachungaji wananitaka kule. Baku 420. Wanasema kamlete mzee. Ba. Mimi naenda kwa kishini. Wala usina wasiwasi. Mimi natisha. Mimi hapa sijui. Aya salaka. Uniambie swali cha si swali. Siwezi. Ila nikusanyie makafiri milioni. Dakika 10 nyingi. Haki ya Mungu ne. Na hapa mwenyewe anajua. Hiki kidume kinatisha. Hapa anajua. Na wananiombea kila siku nife. Tuombe dua ustazi Masenge afe na mbia hapa afe. Hapa sasa hivi afe mtu hapa hapa nataka. Nataka ni muombe. Kisima kinahitaji shingapi? Katibu, kisima kinahitaji shingapi? Ndiyo shingapi? Milioni 6. Kisima kinahitaji milioni 6. Hata tukipata milioni 3. Milioni 1.5 ya tolewa. Hapa ipo milioni 6 ipo. Uma huyo. 1.5 italeta. 4.5 hapa zipo. Na kila anayetaka pepo anajua hela ipo. Asiyetaka pepo mwambie hala. Mwambie hapa, hii nyumba yako inataka kujengwa hii. Mimi hata siamini kama ni nyumba yako. Wala sina haja. Allah anasema usina wasiwasi mja wangu, lakini rudi utafika. Muda utafika. Inna kama hitu wa inna kama hitu. Meme yule pale. Meme yule pale. Anaela. Anaela yule pale. Lakini kazi acha. Kazi acha. Kaina na sanduku sina milioni 2.5. Na nishaoza. Haki ya Mungu. Wewe usije wewe na. Kafa bwana mtu. Hana dhambi, hajatapeli, hajamsini mtu, hajaiba, hajasema uongo. Mungu kamsifu, ana tabia nzuri na kafa. Wewe tabia ndio unataja kwa sababu Muhammad wewe na mimi tunao. Wewe usife hichi, hii dunia ya pa. Kufa huko pale pale. Alafu unapata bahati mbaya sasa.
akamwambia nini mtakwenda motoni kwa sababu ya zuma. Akasema zuma gani? Nyinyi mnatendwa papai, naambia papai Yesu kaliombea. Lini Yesu akaombea papai? Alafu papai inaanza kusema lini papai ili kaliombea Yesu. Ataka ninunua milioni 4 anakwenda kukaa na Yesu. Papai inanunua paka milioni 6. Unamkuta mtu mchungaji ana gari ya milioni 809. Kazungu. Leo mzee Abasi katoka Maka na kija yake. Aende sokoni pala nunue ndizi, aje nayo aifiche pembeni. Alafu akitoka sawa Waislamu msitoke mtu. Leo mimi nimelala nimemwota mtume. Watu wakusubiria kwa sababu ni hadithi Swahili. Ukimwota mtume ni hadithi sahihi kabisa. Lakini yule mtume kaniletea ndizi. Atakayenunua ndizi milioni 20 anakwenda jana. Utasikia funga mlango. Ukisikia funga mlango, sio wakuulize anakula bakora pamoja na paka tokaija hapa asalishi tena. Inna fi khalqi samawati wal ardhi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ul albab. Kwa sababu sisi Waislamu tuna akili na akili hiyo ukitumia, wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu anakulipa jana. Ya Rabbi, tunakuomba ukatupe jana ya Firdaus. Nataka niombe, tuombe dua kwa pamoja. Tukishaomba kwa pamoja, alafu nimkaribishe ndugu yangu awasalimie dakika 5 baada ya kufanya zoezi hili nalotaka kulifanya. Wallahi wa billah, leo Ijumaa, hii Ijumaa ya leo katika maisha yako ya dunia ndio Ijumaa ya mwisho ukutani nayo tena mpaka akhera. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim. Watubu alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qina adhabad dayn wa qina adhabal qabr wa nusukuna an-nazar ilayhi wa al-karim. Ya Rabbi Mola wetu subhana wa ta'ala, tunakuomba watie moyo waja wako ya Rabbi, tuchangie pesa ya Rabbi ya msikiti ya kufunga chao. Hakuna tunalohitaji kwako ya Rabbi isipokuwa ni janna. Tunakuomba ya Rabbi utupe umri, utupe maisha ya nafuu, utuondolee mabalaa katika nchi yetu. Tunakuomba Mola wetu kila kwenye maradhi yanayomzika, kama atamzika wote, tunakuomba Mola wetu mponeshe maradhi jinsi unavyojua wewe. Tunakuomba Mola wetu jaalia waumini wote ya Rabbi waiswali msikiti huu, asitoke mtu isipokuwa umemridhia. Tunakuomba Mola wetu, leo ni siku ya Ashura, siku tukufu, kila atakayetoa sadaka yake, tunakuomba Mola wetu umjalie riziki katika familia yake, umjalie riziki katika maisha yake, umjalie riziki katika biashara zake. Kama ni mfanya biashara muongezee, kama ni mwajiriwa ya Rabbi muongeze cheo, kama ana mshahara mdogo muongeze mshahara, kama ana mtoto mjalie mtoto, kama hajaoa mke aliyekuwa mwema, kama ana maradhi yanamzunguka katika nyumba yake muondolee maradhi katika familia yake, kwa baraka na utukufu wa kipenzi chetu Nabii Muhammad. Nani na nani anampenda hapa? Mkono juu, inua mkono, nataka nione mkono wako ushahidi siku ya inua mkono. Ya Rabbi, mikono hii ya Rabbi unapendwa ya Rabbi, mikono hii iwe shahidi siku ya kiyama kwamba tunaitumia kwa ajili ya kuipigania tuteremshi. Nani na nani hawezi kusema uongo katika nyumba ya Allah? Leo siku ya Ashura, mkono juu, inua, tuteremshi, tuteremshi. Nani ana pesa mfukoni? Mkono juu, mkono juu, mkono juu, tuteremshi.